mtoto wangu hata kama anaoa mzungu, awe bibi wa pili, si wa kwanza. Okay. Nimekataa kabisa. Hiyo okay. Nilikataa kabisa. The late Kibera MP Ken Okoth's body was cremated in Kariokor Crematorium in the presence of a few family members. This, though, did not go well with the mother and some of his relatives. We are in Kibera to ask the residents their opinion and views in this regard. Hiyo ni uongo. Kwa sababu, hata mimi ni kichwa nyumba, mwezi nidanganya, ati mama yake hakuwa najua. Mama yake anajua hiyo kitu vizuri sana. Kwa sababu, wawezi fanya kitu kwa nyumba yangu kama sijui. Ken Okoth, mama yake na bibi yake walijua anachoma. Lakini Ken Okoth hakuandika wili yake ati itachoma. So, watu wa Kibera walikuwa wanadanganywa? Kwani aliandika wili? Tulikuwa tunadanganywa. Kwa sababu, hata wakati alikuwa anatuomba kura, tulijua ni wetu na ni sisi pia ni wao. Na alikuwa anatusaidia akijua sisi ni watoto wake. Huyo mzungu mwenye alioa nani Ken Okoth ndiye alimuoa ama yeye ndiye alimuoa? Walioana. Walioana, sisi ni wajaluo. Sisi tuko na kimila yetu, umesikia? Sasa tangu lini mjaluo achomwe? Si yako na kwao. Mbona akurudishwa kwao? Hata huyu mzungu si vile alimuoa, si alimripeleka kwao. Lakini wanasema Ken aliandika wili achomwe. Hiyo wili ilikuwa ya mzungu, sio yetu. Umesikia? Sasa kama mimi ni mama na nimezaa vijana, alafu mtoto wangu anatoka huko na mzungu, anasema wameandika wili. Hiyo wili ndiye amezaa huyo mtoto wangu ama mimi ndio nimemzaa? Sasa yeye ndiye angekataa. Yeye angekataa. Hiyo ni sheria ya wazungu. Sio sheria yetu ya wajaluo. Kama ni kwangu mimi mama Bill. Mtoto wangu hata kama anaoa mzungu, awe bibi wa pili, si wa kwanza. Okay. Nimekataa kabisa. Hiyo okay. Nilikataa kabisa. Okay. The wife herself considered what we called will, and that's what she used. The family members and the law elders, they considered what we called culture. And that culture, we start with will. We can't consider the same thing, we can't do the same thing, two things at a time. So the will was taken to the court, and we can't pass what the court has advertised. So that's we as the constituency members or representative, we can't say that they did bad thing in community care. That was what was to be done. Yo mambo imefanyika kisiri. Kuna watu walikuwa wameamka mapema sana wakaenda huko mochari, waenda wamchukue. Hata kama ni kuchomwa, tungekubali achomwe watu wote wakiona. Lakini hiyo ilifanyika kisiri, hatujakubaliana nayo. Tuko na huzuni sana. I think that was his will. That was his will on how his body should be disposed. And I think it's freedom of conscience. When you're over 18, you can decide on how to live your life. So, although there are cultural barriers, but the decision solely, yani, relies, the decision is upon him on how his body was supposed to be disposed. And I think that is how he was laid. Mama yake pia alisikia vibaya, lakini sasa ilikuwa maoni yake mwenyewe. So mama yake angekuwa na uwezo kwa hiyo wakati. Juu hili ile aliandika ilitegemea na yeye mwenyewe vile alipendekeza. Lakini mimi kama mjaluo tangu sijaikaa sana kwa hii dunia, lakini miaka chache nimekaa nayo mpaka leo sijaiona mtu akichoma kwetu. Hata sijaisikia kitu kama hiyo. Since it was the decision of the Ken Okoth, we could not have changed anything. So what I can say about this issue to avoid a lot of disagreement in the future, since we know we are on our journey, it is also good to involve our parents where we would like ourselves to do when we pass away. Would we like to be cremated or to be taken to our home for burial?